about short-term issues. There are things that bring us together as a nation. And there comes a time as a nation that the interest of Kenya supersede the interest of political formations or the partisan interest of parties or the personal interest of leaders. There comes a time when the nation, the interests of Kenya, the prosperity of our country, the transformation of our nation, the unity of all Kenyans comes first. And this is such a time. Na ndio sababu sote tumekubaliana tutembee hii barabara. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Odinga kwa kukubali ya kwamba tutembee hii barabara ya kuunganisha wa Kenya wote. Na mimi nataka nishukuru hawa viongozi. Kuna viongozi wameongea sana hapa kuhusu ODM. Mkiongea mambo ya ODM nikiwa hapo, muongee na sauti ya chini. Kwa sababu mimi naelewa ODM kuliko wengi wenu. Ama namna gani? Naona Simbarati hapa ananiambia wewe sijui. Pole pole. Kala kala. Ama namna gani? Sina namna hiyo. Kwa sababu sisi tuko team moja. Mimi nilikuwa deputy party leader wa ODM. Sina namna hiyo. Huyo Paranya alikuwa deputy party leader wa ODM. Ule Joho alikuwa deputy party leader wa ODM. Sasa tuko na maswali ya kuulizana nini? Si tufanye kazi tu tuendelee pamoja ama ni magani? Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Iko haja ya kubaguana hapa katikati? Ule alikuwa jana na ule yako leo na ule atakuwa kesho, si ni sawa? What is the problem? So sisi tuendelee sisi wote. Sasa nyinyi ambao mko deputy party leader saa hii mtupeleke pole pole. Sisi tulikuwa hapo mbeleni. Sisi tu ama na magani jameni? Tuko pamoja. So we want to work together so that we can bring the country together. Na wacha mimi niwaeleze. It is not necessary for one Kenyan to lose for another one to win. We can all be winners. It is not the case that one region must lose for another region to win. We can all win. And that is why we must structure a win-win formula for all of us as the people of Kenya. Kwa hivyo, na hiyo ndiyo mpango yangu. Mimi nimesimama hapo kwa win-win. Every Kenyan must be a winner if we have to be a nation. And that is why I am determined and I want to thank my colleague leaders for agreeing that we work together for the greater good and the greater interest of the Republic of Kenya. Ile maneno imesemekana pale mbeleni. Msamaha ni kitu ya muhimu na ni kitu mzuri. Kama kuna mahali tumekoseana na maneno, unajua huyu Tindi Mwale amesema matusi sijui nini. Wengine wetu tumezoea matusi. So tunaendelea tu. Mtu anakutukana unasonga. Hakuna problem. Lakini hiyo kusameana ni kitu mzuri. Ama namna gani jameni? Sasa kila mmoja wetu, because we have to live together, we have to work together as a nation. Hiyo kusameana, tusameane, mahali kumetokea makosa, tusameane, ndio tuweze kutembea kama wa Kenya pamoja. Na tukisonga namna hiyo, tutafika mahali tunataka kwenda tukiwa sote pamoja. And therefore, I want to say I am very happy that today we are here. Sisi wote tumeungana kwa sababu we have an opportunity as a country to produce the next chairman of Africa Union Commission. We must work together. It is not a position that belongs to a person. It is our collective position as a country. And therefore, all of us must support our former Prime Minister, Raila Odinga, for that position because it is a position that will give us as a country an opportunity to serve in that level. And we have confidence that our former Prime Minister has the requisite experience, understanding and knowledge to provide leadership for our continent, because our continent is our future market, is our future
in all aspects, and therefore we must position ourselves appropriately. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa Kakamega, mimi sitaki kusema kuzidi sana. Mimi nataka niwashukuru. Ni kweli, mama Mrs. Oparanya amesema mke wangu Rachel alisomea hapa Butere. Sindio? Kutoka form 1 mpaka form 6. Amezaliwa hapa Likuyani. Hapa Kakamega. Kwa hivyo, sasa nyinyi ni mashemeji. Sindio? Na unajua kama mtu ni shemeji, anaendelea tu kulipa mahari. Hata hii ya Oparanya ni deposit, ni installment ya kulipa. Ama namna gani? Kwa sababu nasikia mahari haiishi, unalipa. Lakini wale washemeji tu wanasema bado. So tutaendelea na hiyo installment. Na tuko pamoja, na mimi nataka niwashukuru sana kwa kushirikiana pamoja na mimi. Sisi wote tuungane, tutembee pamoja kama wananchi wa Kenya. Muungane pia kama viongozi, governor wenu hapa, mheshimiwa Baraza Fernandez, tumekubaliana na yeye mambo ya CHPs, hawa community health promoters, kwa sababu tunataka kuanza afya pale chini, kuhakikisha kwamba kila kijiji kuna muuguzi, na tukisonga juu ile program yetu ya universal health coverage vile waziri Mulongo hii amesema, tutapangana ndio tuhakikisha kwamba hakuna Mkenya atateseka tena kwa mambo ya afya, kulipishwa ama kuuza ng'ombe ama kuuza shamba kulipa gharama ya hospitali. Tuwe na mpango na taratibu ambayo serikali itaweza kubeba yale yote ya afya kwa Wakenya wote. Mnajua huyu mzee Atuoli ndiye alinikimbiza sana mpaka akasema miti ikatwe. Mlisikia akisema kateni miti? Sasa jameni, pandeni miti. Tumebadilisha maneno sasa kwa sababu ya mambo ya janga la climate change. Tumesema tunataka kupanda miti bilioni 15. Na Kakamega mchangie, hata kama mko na msitu mkubwa, mchangie katika kupanda miti. Hata Atuoli amekubali, tuache kukata miti, tupande miti. Ama namna gani? Ama Atuoli bado huko na kukata miti? So otherwise, watu wa Kakamega, mimi nimeshukuru sana. Mwisho kabisa, mheshimiwa Oparanya ameniambia yeye alikuwa anajenga hii shule hapa na amekwama. Sindio? Sasa wewe Oparanya, nitakusaidia milioni 10 ndio ukamilishe hii shule. Kwa sababu sasa wewe ukipotea na wewe ni waziri wangu, hata mimi napata hasara. Ama namna gani? Si huyu mtu akikwama hata mimi nitakwama, hata nikwamisha. So wacha nitakusaidia kujenga hiyo kujenga hii shule, na kabla sijatoka hapa nitakuajia ndio uanze kesho. Mimi nataka hiyo kazi ianze kesho. Nianzishe kidogo, alafu hiyo ingine nitatumana baadaye, lakini ya kuanzisha kesho niko naye. Otherwise, watu wa Kakamega, mimi nimefurahi sana, na mimi nawashukuru jameni. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, mmekubali nifanye kazi na huyu mungwana? Mnasema nifanye kazi na Oparanya? Anisaidie kusukuma mambo ya maendeleo ya Kenya? Hebu ni wale wanasema tumekubali. Mimi nauliza, miko na swali lingine. Mnakubali tuungane kama wa Kenya ama mnataka tutengane? Tuungane ama tutengane? Tuungane sisi wote ndio tusukume Kenya.